Nasema hivi, mimi ni mwenyekiti wa ODM. Yes. Tulimchagua kwa tikiti ya ODM. Yes. Sasa yeye ni mbunge wa watu wa Lurambi. Sio ODM peke yake. Yes. Sababu baada ya miaka mitano mta score mark yake mtakuwa mnatiki. Hapo lituletea nini? Hapo lituletea nini? Yes. So naomba watu wa Lurambi tumshike badala ya kumweka kwa vyombo vya habari, hizo media, WhatsApp zimekuja nyingi. Body busy people wako kwa WhatsApp wakimuona akiingia ofisi hii wanaanza kuandika vitu ambavyo havifai. Mimi kama chairman wake hajawahi kuniambia nataka kutoka ODM niende chama kingine. Hajawahi. Ninyi amwambia? Hapana. Lakini ana source vitu kwa niaba ya sisi watu wa Lora. So watu wa social media wa WhatsApp tunasema washindwe. Ukisikia wakiandika hata msibode kuwasikiza wachaneni na mimi naitwa Owen Musoma. Nikiwa gazeti director wa chama cha ODM Kakamega County na tunatembea na yeye ili kumpa nguvu kuonesha kwamba bado tuko strong. Yes. Na tumetembea na bishop. Bila watu wanatembea wakisema oh bishop anaonekana zio wapi ameenda kutazamia president. Hakuna mahali bishop amesema ametoka kwa ODM. Na akisema ametoka kwa ODM sitamwambia bishop ndio umetoka. Sasa sisi tunakuachilia, si ndio? Lakini hajatoka kwa chama. Yeye anatafuta vile watu wa Lurambi watakaa. Yes. Tumuunge mkono penye tunaweza ili aweze kuleta maendeleo ndani ya Lurambi constituency na Kakamega County kwa ujumla. Sawa sawa. Yes. Kiongozi mchapakazi Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.